kutokana na ubora wa mpinzani ambaye tulikuwa tunakutana naye hii leo. Tulifahamu mechi hii ingekuwa ngumu na sisi tulijipanga barabara kwenda kukabiliana na timu ngumu. Haishangazi kuona Coast napata goli la mapema kipindi cha kwanza, na hapo akatupa kazi kubwa ya sisi kuchomoa goli hilo, lakini kama haitoshi kutafuta goli la ushindi katika mchezo huu. Mechi ilikuwa ngumu katika muktadha huo, lakini tukafanikiwa kurejesha goli ambalo walitangulia na tukafanikiwa kufunga goli la pili, na mechi ikawa imemalizika namna hiyo kwa ushindi wa goli 2-1. Tunawapongeza Coast kwa kutupa upinzani mgumu, lakini tunawapongeza zaidi wachezaji wetu kwa namna ambavyo waliweza kucapitalize mechi kutoka kwenye kufungwa goli moja na hatimaye kufunga magoli mawili na kufanikiwa kuzuia magoli hayo mawili, na hatimaye tunaondoka na ushindi wa magoli 2-1. Sisi kwetu ni faraja na furaha kubwa kweli kweli. Kipindi cha pili kilikuwa kama kigumu sana kipindi cha pili kilikuwa kigumu kwa sababu una kazi ya kuzuia goli moja, na ikiwa 2-1 ni sawasawa na 1-0, na kuzuia goli ni kazi ngumu kweli kweli. Tayari Coast waliweza kuziba, kwa hiyo tusingeweza kupata goli jingine. Option ilikuwa ni kuzuia goli ambalo tunalo, ambalo lilikuwa linatenganisha sisi na Coastal Union. Tukafanikiwa kuzima mashambulizi ya Coast, japo mwishoni waliweza kuja na kushambulia, lakini ubora wa walinzi wetu ukafanikiwa kutuweka salama na hatimaye tukaondoka na ushindi huu wa goli 2-1. Kileleni japo kwa muda tunasema, kwa sababu inasubiriwa pia mechi ya kesho kuona itakuwa vipi. Of course hatuna cha kushangilia kukaa kileleni ukiwa na idadi kubwa ya michezo na ukiwa unafahamu kabisa mechi inayofuata ni ya Romeo and Juliet. Kwa hiyo unakuwa huna Romeo and Juliet kwa hiyo unakuwa huna pressure kubwa ya kuanza kunitaka hapo nitafanyaje. Kitu cha msingi ni kwamba sisi tuendelee kushinda michezo yetu. Tumesaliwa na michezo 6, tuendelee kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Mwisho wa msimu tutaangalia tumevuna kitu gani, na baada hapo tutakuwa kwenye nafasi ya kuangalia tumefanikiwa ama tumefeli msimu huu. Lakini hii ya kukaa juu na kushuka kwa sasa hatuhesabu. Petro bana, hujaelewa? Chama ni mwendelezo bora zaidi leo. Chama anachukua tuzo ya 5 ya ligi kuu ya NBC na kuwa ndio binadamu wa kwanza duniani kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi mara 5 mtawalia. Haijawahi kutokea duniani kote katika wanachama wa FIFA 211 katika ligi kuu 211 duniani kote. Hakujawahi kutokea mchezaji akawa mchezaji bora wa mechi mara 5 mtawalia. Ni kwa mara ya kwanza dunia inamshuhudia Chama anakuwa mchezaji bora mara 5 mtawalia. Dunia imemshuhudia Lionel Messi, lakini Messi hajawahi kuwa mchezaji bora wa mechi mara 5 mfululizo. Dunia imemshuhudia Cristiano Ronaldo hajawahi kuwa mchezaji bora wa mechi mara 5 mfululizo. Dunia imemshuhudia Neymar, dunia hivi sasa inamshuhudia Lamal, lakini wote hao hawajawahi kuwa wachezaji bora katika mechi 5 mtawalia. Kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania inatoa binadamu wa ajabu ambaye mechi 5 mfululizo anakuwa na kiwango kile kile cha ubora na kufanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Na hili tungependa limfikie kikamilifu Rio Ferdinand aweze kufahamu ni Tanzania ina mchezaji wa aina gani. Yes, na nimemsikia Mheshimiwa Paul Makonda akisema ya kwamba waandishi watapewa nafasi tena ya kumuuliza Rio Ferdinand maswali, na maswali hayajakuwa limited. Unaweza ukamuuliza swali lolote la kifootball, unaruhusiwa kumuuliza. Kwa hiyo waandishi watakao mhoji tena Rio Ferdinand wakamuulize, Rio,
wewe ni legend, ni mchezaji mkongwe na umecheza mechi nyingi na umecheza mashindano mengi makubwa. Umewahi kushuhudia katika macho yako mchezaji anakuwa mchezaji bora katika mechi 5 mfululizo? Mpe hilo swali alafu mwachie majibu yeye atupe Watanzania tuweze kufurahi. Ni katika mambo ya ajabu tunapoelekea kwenye AFCON. Ajenda si AFCON. Tunapoelekea kwenye AFCON, Chama amekuwa mchezaji bora wa mechi mara 5 mtawalia katika viwanja vitano mtawalia kwa mara ya kwanza. Hili limewezekana ndugu zangu. Kwanza alianza kwa kuweka rekodi, akawa mchezaji bora mechi 3 mtawalia, akaja akaivunja rekodi, akachukua kwa mara ya 4, na sasa ameweka rekodi nyingine tena kwa kuwa mchezaji bora kwa mara ya 5. Ndugu zanguni, hili sio tu Tanzania, hili halijawahi kutokea duniani kote, na kwa hapa Tanzania tutasubiri sana hata kuja mchezaji mwingine kufanya maajabu kama haya aliyoyafanya Chama. Chonde chonde, waandishi wa habari, kama English yenu ni chache na unataka kumuuliza Rio hili swali, mimi nawapa kabisa namna ya kuliuliza. Unamuuliza Rio, alafu unakausha kidogo, Rio, have you ever, usiende haraka haraka, have you ever noticed si past tense wewe umetoka Lushoto tajua. Swali jingine sio kuhusu huwezi kujua pilipili ya shamba ya kuashia nini. Wataalamu wamekaa wakaona Chama anastahili kuwa nyota wa mchezo, lakini kwenye kumwambia tu ni kwamba Chama ametoa assist 2 leo. Goli la Libase Geye ni kazi ya Chama na goli la Ismail Ture ni kazi ya Chama. Anastahili kuwa man of the match. Kibarua kingine Jumapili. Yep. Aura basi ni unyama. Aura. Are you very sure? Yes. Aura. Sio Ture. Aura. Jaribu mfanane wote shangilia ile kuchanganya shangilia wote sababu alishangilia Ture. Mwanae yule familia wote sio Cote d'Ivoire. Swali liko nini? Jumapili. Yes, Mungu akijalia kesho tunaondoka Tanga kurejea Dar es Salaam na moja kwa moja tunaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu dhidi ya DFC. Nao ni mechi nyingine ngumu ambayo tunakwenda kucheza, lakini tuna imani tutakwenda kupata matokeo mazuri. Na kwa hivi sasa kama ambavyo nimeeleza jana, hivi sasa kila timu inapambania malengo yake. Kwa hiyo ni ngumu sana. Ni ngumu sana kucheza mechi nyepesi. Unaweza ukapata mechi nyepesi kwa timu zisizokuwa na malengo kama ile timu inayotoka nyanda za kati hapo, lakini kwa timu zenye malengo hii mechi ni ngumu kweli kweli, kwa sababu Dodoma na wenyewe wana malengo yao ambayo wanapigania, na kwa hivyo wana produce mechi ngumu kweli kweli sisi na wao, lakini yote kwa yote sisi tumejitatiti na kujipanga kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kanda ya kati kuna timu mbili, Dodoma Jiji na Singida. Sasa Dodoma Jiji wana malengo, kwa hiyo mechi na sisi na Dodoma Jiji itakuwa ngumu. Ambao wana malengo utawaona kesho. Jamani, mmeridhika ndugu zangu? Mmepata vitu vya kupandisha vya kutrendi? Ongea na babake waziri. Babake waziri? Waziri kabisa Shentembo? kabisa waziri. Ulifanya aliwafunga Yanga? No.